Kiswahili ya Channel Africa, taswira ya Afrika. Na tutangaza kutoka studio namba moja Auckland Park, jijini Johannesburg, Afrika Kusini. Na kwa niaba ya mzee Isaac Koma pamoja na Lindi Le Tobias, na kwa niaba ya waandishi wetu wa habari Kasha Suchokombege akiwa mjini Kampala nchini Uganda, na James Shimanyula akiwa mjini Nairobi nchini Kenya, na bila kumsahau fundi wa mitambo leo hii Sifiso Masheho, matangazo yanayofuata ni katika lugha ya Kifaransa. Katika studio mlikuwa nami mtangazaji wenu Nixon Katembo, lakini naona muda basi unasema ni wageni na kusema kwaherini. Lakini kabla sijafungasha virago vyangu, nawaacha na kibao hiki safi cha muziki kwako fundi wa mitambo. Kufanya vitu vingi kwa kona kama nikutuliza.